Ni kweli Mariamu alipata neema, ni kweli. Lakini niaminini mimi, neema haiji tu kwa sababu umejisikia kukufuata. That lady prepared herself. Ukitaka kujua the lady was prepared, utagundua kwenye conversation yake na malaika. Anamwambia nitajuaje? Malaika anampelekea maneno, anampelekea anamwambia basi sasa na iwe kwangu sasa neno la Bwana. Hakusema hivi, naomba kwanza kuongea na Yusufu mchumba wangu. No, I'm in the mission of God. Angekuwa moyoni mwake uchumba umekaa sana kuliko mission ya Mungu, angeambia kubabu, nataka kuolewa. Ndivyo ambavyo wengine mna postpone mission za Mungu kwa sababu mna desperation ya kuolewa. God is putting idea here. God is putting new vision. Hapo hapo unapigwa sound. Hapo hapo unataka kuolewa. Uliza wanawake walioolewa, ndoto zao ni ngapi zimetimia? That's what happens if you are single. Fulfill your visions first. Men will always ask, huko na kwenda unaenda kufanya nini? Umechelewa kurudi. Wakati mwingine huyo mtu anatafuta kikao naye ni saa 2 usiku. Anakupigia simu, mama nani nakuhitaji nyumbani. Sasa jamaa angeelewa mimi hii hela maifuti, njoo huko. Your vision should be more important than marriage. Mchungaji unasema hivyo kwa sababu wewe ushaoa. Haya kaolewe dada. Kaolewe utanikumbuka mimi. Unashindana nani wewe? Mimi mchungaji, wenzangu wameolewa. Mbona useme wenzangu wamejenga? Sema na wenzangu wamejenga. Vikundi vyako vyote vya msingi vina maana ukiwa hujaolewa. Na usiombe ukaolewa na guruguji ambalo ni na inferiority complex. Unaongea tu na mtu hamjui ni nani. Yule mimi Mr. Baby spend mahusiano yako na yule pale. Ndio nimesema, mimi ndo mwanaume mwanani. I'm telling you the truth. You will never have your own life again. Mimi na mume wangu kila mtu ana uhuru wake. Kakudanganya nani? Umekaa hapo akili zote unazowaza baba na nini hivi hajanipigia kweli? Pastor tu amalize mapema. When you are single, you have more time to build yourself. You have more time to make yourself. Use this time to make yourself better. Equip yourself to be better. Watoto wako wakija kukutana na mama ameshajaa sana. Ana akili sana. Anajielewa sana. Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Jofu anakusumbua kwenye uchumba, kwenye ndoa? Wewe umekazana hivi? Atabadilika mbeleni. Mungu ni mwema. Jofu wewe, lolote uliloona kwenye uchumba na ukaamua kulikubali, ukaingia nalo kwenye ndoa, Mungu amesema hivi, nilikuonyesha kwenye uchumba. Usiseme sikukuonyesha. Huyu ni muongo, nilikuonyesha. Na uzuri wa Mungu hakukuficha jambo. Ila wewe ukajitutumua ukasema hivi, Bwana atambadilisha. Uliona kabisa huyu anakunywa pombe. Ukasema hivi, kumbe unakunywa? Sasa kidogo, I'm just taking wine, you know. Nikiwa na mambo mengi ndio huwa kidogo nashtua. Ulipoulizwa, bwana huyu bwana ni mlevi, sasa sio halewi. Ila akiona vitu vingi ndio huwa kidogo na wewe. Sasa yuko kwenye ndoa, ana mke, ana bosi ofisini, ana watoto, ana madeni, ana jamaa mtaani anamwinda na ana kiburudisho pembeni. Ana mambo mengi hana? Bia zimeongezeka ziongezeka? Tulia mwanangu le mlevi. Geuke okay, acha ujinga. Usijitoe fahamu. Maisha yako ni ya muhimu sana.